Oh,
Moyo wangu ni Yesu Kristo Mwokozi. Maisha yangu ni Yesu Kristo Bwana wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristo. Haya, heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Haya, heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Maisha yangu ni Yesu Kristo Bwana wangu. Uhai wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristo. Haya, heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Haya, heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Mwanzo wangu, anajua mwisho wangu, anajua nilalapo, anajua niamkapo, tegemeana maisha yangu ni Yesu. Maisha yangu ni Yesu Kristo Bwana wangu. Uhai wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristo Mwokozi. Maisha yangu ni Yesu Kristo Bwana wangu. Uhai wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristo. Heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Ananipa kila kitu, ananipa na uhai. Mbatio, kama mwana wake mpenzi, kumizanguza toka kwake Bwana wangu. Maisha yangu ni Yesu Kristo Bwana wangu. Uhai wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristo Mwokozi. Maisha yangu ni Yesu Kristo Bwana wangu. Uhai wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristo. Haya, heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Haya, heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Upendo wake ajabu, huruma yake amini, msamaha wake kwangu milele, ama kweli maisha yangu ni kwa Yesu. Maisha yangu ni Yesu Kristo Bwana wangu. Uhai wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristo Mwokozi. Maisha yangu ni Yesu Kristo Bwana wangu. Uhai wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristo. Haya, heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Haya, heri wapenzi wa Bwana wangu. Tumimbie Bwana Mungu wetu. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Ni Mungu ndiye kimbilio la ujumbe wangu. Naye anaifanya
ponya kamili kujia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa kuvuka. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamili kujia yangu.
Thank you.
maisha yangu ni Yesu Kristu Bwana wangu. Uhai wangu, uhai wangu ni Yesu Kristu Mwokozi. Maisha yangu ni Yesu Kristu Bwana wangu. Uhai wangu, uhai wangu ni Yesu Kristu. Haya, heri wapenzi wa Bwana wangu. Oh,
Mungu pia na malaika. Thank you.
ajabu. Huruma yake amini. Sema wake kwangu. Na imani wa milele. Ama kweli maisha yangu ni kwa Yesu. Maisha yangu. Maisha yangu ni Yesu Kristu wana wangu. Uhai wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristu. Mkozi. Maisha yangu. Maisha yangu ni Yesu Kristu wana wangu. Uhai wangu. Uhai wangu ni Yesu Kristu. Haya. Enyi wapenzi wa Bwana Mungu. Kanibie Bwana kwa Bwana. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Haya. Enyi wapenzi wa Bwana Mungu. Kanibie Bwana kwa Bwana. Tumsifu Bwana Mungu wetu. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Biamono. Biamono. Orang yang dibalik dari pariru kuraria. Juga jatuh tuar mukutano yomo. Juga cah balik botnya ini pariru koro. Tuca aku mukutano yomo. Cinga kieci. Tura ruwa masikani yake nyasao tura ire kuruwa limoche lipaka tuwe ikira. Igere tumuwa kire mbi ya mono. Tuma koke ndera neme robili yende. Igo ama sikani tiga abo. Chinga kieji tiga ntebio mukatista. Atoke ndiye nge pindi yeke kukwa karimu. Tutere negoro twensi tafatari tumheshimu Mwenyezi Mungu tutoe hofia morusiko chenu tusimame tu Kalau yang
Sato ituro ingoro, ilika ya usisikwe, uonda wa uinche, uonda kwa kakaisa ya mna ingoro. Kato ya kwa mbaga ite ya uono, kato usisikwe ingeto, unai kutobo te ala batakehia, tuwa isu tuli kasa wa temo. Nea kwa kwa suwensi, amina maso ke maya. Kwa ite ya nema, mungu nari nari, kwa nyote yesio, kwa kungu onsi. Na Yesu mwana wika ya wana Yesu. Mayo mtaratimu ya nyasari. Tusabele inawasaya. Uwono na ase kakarokyo kwa ito. Amino. Opa kwa sata na sumasa mtaratifu. Kwa nyitae. Kwa nyitae. Kwa nyitae. Amino. Tosore. Pocho muta nyasari ya dorombono. Na nile ibiro mindele nechinda. Chinda kwa sangre kande amu. Wita suyo minto Alexandra. Nah, satu keti. Thank you.
Mako soma kuwa wano mrowa batubu tukanyo wara kuruwa sege tabu kia Yohana. Yohana isato, ikomina inye. Yohana yeli itanga ni isato. Ikomina inye, o ika ikomina isanemo. Intue tuamanyi renga, tuaitirie kuruwa asama kweli. Tuasoire asobogima. Ekiagera tuanchire abaminto. Oyo tanche ti nigo amenyete asama kweli. Ondebu ansi ogechete oyo mwabo. Oyo no moiti. Na inue momanyete nga omoiti talinobogima bwa kale na kale. Imeyaye. Aseli tuamanyire obwanchani. Kristo niga aruete obogima bwaye asenge nche yaito. Nabo igo na intue, ntogwe nerate korwa obogima bwaito asenge nche yawa minto. Lingana ya nyasaye. Mogote na lende. Tusimame sote tafadhali. Kereba nchire kwa somu tuensi etogote nena. Anye toko tewa tui karansi. Wane etogote nena. Omo onguru ave na inwe. Eba nchiru nerikina Yohana omotagativu. Yohana isano nemo. Tuchakiru mustari we meronge tatu na nguanza isano na ibere wiko mustari we meronge ne. Yesu no mugati bubo gima. Wonsi abatata akonga na bache asende. Na ere oyogocha asende tingo motuguta isiko no nyengake. Na kina ikire ko kuruwa igoro. Tari ase ogokora uwanja kwa na umanyene. Kurendo uwanja kwa uwanja kwae oyontomete. Na hindi uwanja kwa eta ata oyonto mete na kuku. Nga sebonsi angere tinsiri nonya, noyomo. Kurende mbabu kia siri itukulio moelio. Na uwanja kwa e oyonto mete na kuku. Nga kira oyoko ligerelia umungana na kumwegena nabe nubu mabuwa kare na kare. Na inche ni mbabu kia siri itukulio moelio. Ni yetu igune wanchire ntakatibu ya Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristu. Kero ya umoto tebe mirele na mirele. Bono mga kuria Alexander. Ngo nyarari kukua na mirele na mirele. Ayore moyo ngeo ta kukua nera. Omo nukua uliru. Omo ika kwa uliru. Tumusifu Yesu Kristu. Mirele na mirele amina. God is good. All the time. Yeah, God is good. Sawa sawa. Ase ngincho, oko irobogi ma, onge irobogi? Is good. Aromu ya. Aromu ya, amatuko? Os. Onye tari ere, kanganore nobogi ma. Kangatore nobogi ma. Onye tari ere, kangatore nobogi? Nobogi ma. Tumusifu Yesu Kristu. Kuruwa soko soma, kwa Yohana, Yohana yeri tanga ni yeji tuwa soma. Tuigura ba Kristo wa minto nga. Tuwa manjine nga.
tuetre koruase amakweli tuetre koruase amakwe ngikiragero ete koruase amakweli ngikiragere tuete koruase amakweli toso aso mwabwa kare na kare iswa ne nakuburia kanyakwerengereri na gwitona ninkige kogera tueta koruase amakwe amakweli weta na eta koruase amakwe tuaso aso mwabwa kare na kare nakare tumusivi Yesu Kristo nekero ora mwanje ngo nyasaye ekero ora mwanje nyasaye ngambwete nyasaye nagwete lyaso asons nyasaye nagwete likuruwa sama temu yenze yenze ama temu yenze na mang ama temu anga makwe amakwe ekera ama temu agocheire andake na bakukuritoera kera kurutoera ire kwa babu no monto tarangu na anguru tumusivi Yesu Kristo oyora ya bweni ngo oyora ya bwenya sa nyasaye na babu riri swali inki kera agere inki ge kor kinga wetre kuru asa makwe amakwe wasoira so mabwa karnaka naka ekki kera agere oyete kuru asa makwe ri ne kerora atuare ekirenge kerne kerora atuare bwanchani gochia seta astata na boigo otuwaro bwancha niko cha saba omanye gweta kuru asama kwe amakwe tumusivi Yesu Kristo wa kere binto byense yo kwa okwae twigunga oyotanjeti nigamenyeta asama kwe oyota bwati obwancha ni onye timbwati obwancha ni tobwati obwancha ni igora asama kwe asama na gwetero ora asama kwe geta yo kogenda so muruka na kare tumusivi Yesu Kristo oyo tanche tini gara asama kwe mone buri yango igokoba umuntu uri tanche ti gose ni gokoba umuntu uri oyubwanjete yani oyo uri no bwanjani for example igokoba umuntu bwanjani gose to umuntu bwanjani karari gere ryango yo mino muburi ngaki okoba umuntu bwanjani gose to oyubwanjani lakini gente kana na goika obe gento ki omonto bo bwancha omanye goikero bo mabwa kanaka tumusivi Yesu Kristo onye go tageto goikero bo mabwa kana kare kaba no bwancha tenda mema nenda za korama ya genda korama ya koraki ditukerimo na ikaransete na kwerengera ligoro yo bo mabwa bwane nkebo liriboriga Nchebono, nege tarenda ave, gose ninkwe. Nkanyorari chiburi gochanga, nchetindi ege tare, ogo kuwa, goikankareki, ninkwe. Eki agra mariko, umorandi ki anda isane ego teba nga, abare moyo, mba manyete ngamba, mbakwe. Abare moyo, mba manyete ngambakwe. Wano muna abatu wa sangere kanira, oyo minta Alexander, ero orarile. Ero okori rorua, uruwae. Okori roro gendo rua, uruwae. Wano nchamo nae, intu tora soro genduru. Nora soro genduru, ninda soro genduru. Tima nyitinga, ase safari yende, kose safari yore, nganonye kore buya. Tumusivi Yesu Kristo. Ekikera agero ye kore buya, neke rora abe nubwancha, nubwancha. Tumusivi Yesu Kristo. Tuigunga omoiti tarina ki no bugma bwa kanaka omoiti tari no bugma bwa kanaka kare omuntu otanche ti omuntu tari no bwanja ni yanga omo omoiti nabo tuigwa mariko omuntu tari no bwanja ni ganga buno omo omoiti no omoiti ta gocha konyoro bugma bwa kanaka nakare tumusivi Yesu Kristo tari bari boka bagoita onye tuli no bwanja ni onye tiri no bwanja ni na arengiru kababu no muntu omo omoiti no moiti no manyeta asago korera aseri tukuri omoerio asago korera ako genda asumuriro kanaka nakare ta chako nyoro buma bwa kanaka nakare ako genda asumuriro kanaka igo omonto moiti ta ako nyoro buma bwa kanaka nakare iko bona ba Kristo ba minto wetra asoko somoko egwato segetire wansegetire
ekero menye taso buiko bwenze ekero menye taso buiko bwenze impero bwancha ni gochaso yomi aso yominto manye goikera o manye goikera obukima buri bwakanaka nakare to goikera obukima bwakanaka re onyeto no bwancha no bwancha tari bari mu kabami no ensemo muna nabara agere oikera obukima bwakanaka re no nyen kurnyomba tema korozyo bwancha o bwancha ekiagero bwancha ni ande tai yotura agende tobogore obwanchani igobokuru asegatia yai okay to isukurige ryo bwanchani nyasabwa ata asegatia itu nyasabwa to bwanchani buri igoromono agatumu mwana oyo mumaima gocha asegatia itu aga motuma gocha asegatia itu eryo achaga tobori kuru asichinga tarje chibe lakini wetere bebi aone biane bikagera yesa agakora kentoki agakwa bikamurito era agakwa asomusara Iga akweta asingi ncho ato nyore robogi obogima na kitu iko chinse nga Kristo ni ga arweto obogima bwae asingi ncho yaito Kristo ni ga arweto obogima bwae asingi ncho yaito uno ndaba buri aba Kristo baminto buna tora undi na aruraru okay no nyumugaka kwa mfano mure nyumba no mungi no nabana kwa romungi no naga ne iriko beturitimo mbwanche obeturitimo asingi ncho mungi no motori mbwanche Geto mugako uratame. Okay, umungina. Gatie mure no mugako. Mugako na boro cheri itimo. Aga neiriko betu. Nuancho tenene gati gati. Oa kuri itime lio kuwa senge nchiyo mugako. Mbuganche. Igora akuro tame bobe. Tumusivi Yesu Kristo. Lakini Yesu aga tenina bokongu. Aga tenina imara. Aga kuwa senge nchiyo. Akaremereri. Aga kora kentoki. Na intu aba Kristo bami intu kwetera marika ya agoto segetanga ekeru turaso buiko bwenze guikobu muntu bwokore mereri aso asonzi guikore mereri asonzi ekeru kware mereri asonzi nyasanya arega gokora gentoki kuyabwa umaete ekeru kware mereri asonzi kware ngiru kwa babu no muntu omwege omwegenu for example muna ayato nyorire ya Alexander aya Alexander atonyori efamiri efamiri aschinga kie chubo kendo abanene igo tu achire kubaremie na kubasegeta kurwa za marikonga to babantu abaremereri to babantu kento ki abareme oyo minta Alexander erokuroro kendo kurwa so buiko bwe bwense bono ni ntuto tigarete ntuto tigarete nchamo nae ekero tutigarete nchamo nae ekero kelikie nyasara atumu mwana oyo mumaima ngayara atonyore turi Gajara konyore kuri. Na konyore. Kwewe kire tayare. Kwawele tayare. Mpuki yare ganeti. Tumusivi Yesu Kristu. Ekerako ila ni umuru otipu ae. Na konyore mpuki yare ganeti. Niko tu kwenye nata kwe yare gani. Ritu kase ritu. Rituko. Ekiagera ensa. Ensa ne rituko. Riliota manyerereti. Ensa ne rituko. Riliota manyerereti. Konyoro rumwana umwanya abantu akora kento ki ugucha komenye ta sebi asebi ikobono tuigurenga onye kubwa to bomba ochino yomino aheni gongomo umoiti aheni gokwete otakora tigento ki otamanyiti tumusivi Yesu Kristo aheni gonga bunegento kegotio ko bogundo kegotio ka kento ki obogundo obobe Bono gosiri ebyo bogundo. No kaba no bwancha, no bwancha. Tumusivi Yesu Kristo. Anemono obwancha ni obogo chakira ku nyumba, bwama yakogenda gochisiko. Sawa sawa. Toko tuwa obwancha ni isiko, otabwati arali. Otabwati nyumba. Nabo igona intu, ntogwenera takoru obogima bwaito asenyeje abami. Turu bugma bwaito buna Kristo aruete asenge je abami yabami igaba Kristo baminto tuasege trukuru asoko somoko ngonye goganeti koba no bugima onye kinganeti koba no bugima mbe omwekei obomweke obomoitongo mbomoito omoitongo elio nyarkingo ikero bugima bo buri mbomoitongo gwetra so bwancha obwancha mbomoitongo gwetra so baremere asobore mere tumusivi Yesu Kristo Nabo igo kuru ase banchiri yeri tukuri arero, kuru ase kitabu kia Yohana, U6, 37 to 40.
Aba Kristo wa minto tuigure kuruwa sege tabu ikia Yohana Evanchiri. Keo kwana magana iga. Ikiato segeta asa magana aya. Ponsi abata atakonga na bacha asende. Yeso kukwana magana ayu. Yeso kukwana magana ayu kocha story. Ponsi abata atakonga na bacha ase. Na ero yogocha asende tinko motu kutaisiko na onyanga. Ngake. Kona ae mbare ngata atako hiri. Tako ae tia bangi. Ekuwa batukutire. Kababu na Kristo oyo tatu kuteto ondewe. Ondewe ensi. Aka muancha. Aka mubarakoba. Omo sani oye. Tumusivi Yesu Kristo. Na ae abata atako kwa. Abata atako onga. Timba siri na onyanga. Ngake. Oise ko basiri, nise ko basiri, na yora abareru amanyinga y'abantu balya, nobori gunga, inga, amanyinga y'abantu balya, abantu bari kwakorete gento ki, wasireti, tumusibi Yesu Kristo. Igo pono nchamo naye, igo mbwenete komu mfano umuya, obo mfano umuya, wetero mfano ona makora amaya, ato oriaba, abande, tumusibi Yesu Kristo. Una Kristo arenga na makorama agatori aba abantu tumusibi Yesu Kristo to sirinonyo mbarenga bono mbarenga wasiriri wangina ba minto mora mbarenga wasiri asenka yao mbarengo ina mereti amaru mbarengo ina mereti chinyongo mabuokore tumusibi Yesu Kristo abuna bwasiriri. Noche kubori kwa manyi inga yaba antabu. Tumusivi Yesu Kristo. Mpare inga kwa atuari nova mbochi na barabu. Mpare inga kwa veri reno libera na barabu. Abu kwa basiri. Maite bako tebanga afatari. Nge karanzenga kubu wako gende kani. E kanisa. E kiagra makora ae. Makora ae. Na ae tika kubu atiri. Tumusivi Yesu Kristo. E kanisa tiri yomo. Yomo. E kanisa ne ya nyasa? E ya nyasa. E tumusivi Yesu Kristo. Igo ama kora ane. Na aga ne iri ato ori mwanya banto. Kuruasa. E oro yamate? Yamate. Kosi chinsa yama ya kato tebi yaba Kristo wa minto ngaki. Naki na ikire kuruwa igoro. Tari asogo kora. Ogu ancha kwa no mwanyene. Igo Kristo ni gare ingo kora emere mwanango. Na nyasa? Na nyasa. Tumusivi Yesu Kristo. Tari ya soko koro wancha kuwa no manyene. Kure ndo wancha kuwa yoyo ontome. Yoyo ontomete. Na ndo wancha kuwa yoyo ontomete na kuoko. Ogu wancha kuwa yoyo ontomete na kuoko. Na kuoko. Nga sebonsi. Nga sebonsi angeire. Nga sebonsi angeire tinsiri no nyanoyo. Okoire. Mwanyabanto. Ubarai. Mbarai. Tinsiri no nyoyo. Na ye tebuene retio siri no nyoyo. Igega ne iri omoto, omotori. Tumusivi Yesu Kristo. Muna Kristo atore ti mwanyaba? Mwanyaba. Kurende mbabu kia seri tukuri omo erio. Kurende mbabu kia seri tukuri omo? Omo erio. Nogu ancha kuwa yu yontometo na kuoko. Ngakera oyu korigere li omwana na kumuegena. Oyu korigere li omwana na kumuegena. Na ave nubu mabuaka naka? Naka. Eke rotura harigere li Yesu Kristo. Uyu oro mwano nyasaye. Na kumubeka. As chinkoro cheito. Nganto benobu kumabuaka naka? Nakari. Iko mwana ba Kristo ba minto. Wetra ase manchiri yeri tukori arero. Ya kore ingire ya ande ingire. Nga kwa iru. Amo na tata. Kwa iru wa bantabu barai. Kwa iru wa bantabu wa amo na barabu. Kwa iru wa bantabu ase famiri. Onye no mogaka. Mogaka mbuyore. Ase famiri. Gatiyo mongina no mogaka. Ngoma nene. Ngomo tuwenka. Omogaka. Omogaka kwa iru. Kwa iru wa mwana nyasae. Ora ae familie yu. Kikuwa iru e familie yu oje rae. Igere buya. To sirino nyoyo. Oyo omo. To baiseko sirino nyoyo. Omotori. Wetera asa makorama. Ama. Igo omogaka. Obugenelete koba. Na makorama ya. Obe. Oyo kuoro kereli. Wetera kuoro kereli okuya. Abo mwonto, ore no buwanchani. Wetra asenka ya,
yae ebi byose kero rabitware watorire mwanya abantu watorire familia yao tumusibye Yesu Kristo nayo mongina emeromo yao no kurenda yani okoroseria abantu okoroseria abantu endagera naye kwa irwe meremo to sirno nyoyo oyo eise koba kwa mfano abangi na baminto umugako na bubwenera to moroseria kayanga kae lakini wono to moroseretie uroche torete ti eseginka torete ti esegi nyomba igoto sirno nyoyo onye gota ke toba to erno boitongo korabu ne mermeri kwa karta kikwae to amona nyaza Elio bwanja ni munyare boko barari nyumba tumusibye Yesu Kristo Elio bwanja ni munyare boko barari nyumba iko bona ba Kristo ba mintu gwetara samari ko yeli tukuri arero tuasegetiru na asegetiru ku asegetiru ngabali tata koire igere buya obara asichinjara kire chindo chindonge twens twairwe meremo yokora ba mintu tigango tokore mereme yu Tokore mereme yebe meikeranu gwetras tore na toisakorara torare amonango na Kristo na toisakobokigu toboki wa monango na Kristo ekerenge kanene tochekanyora gento kibuna tu wa mariko obogima bwakare na kare onye ko ganiti obogima bwakare na kare ekei ekei buno mwana omukagwe eke agweke ekei buno mwana omuke abwato bwancha obwancha tumusibye Yesu Kristo ekiagere nse ye nabwe kora bwe imokere ligoro pakweta anie keren korandiki ngogenda ande ngogenda oro ye kerenge kana no bwancha ubwancha nanjire nyasaye tato mu wike gima Tengora seka sta sobre tu ensaitata, umo gui kelima, kurwanga era ni kwanjo osmana bakuri, na anjira somo yon taratimu, kelisia katuri kile taratimu, kore kwa mokwa bataratimu, korusi wa kwe ibe, koro ka kumo bere nobo yon obota kwera, amin. Wachire, asini jamos, kogo chukura chisari, chia sobomo, omo chenu tata nyasawo yore romono, Tuawa kerana biamono, ane biamono asingin coba terakhir. Ane biamono asingin coba terakhir tu yungin tu Alexander, kocha sense kurenlo mana ne. Kita asa matka ekwa berego komagata, tak komuika suwi komense. Kono mana ne kwa berego kurangiru umapai. Anakko mana ne asa koparane te, kubego sama mocho mana ne. Nego tu acibe komu sabera cisaici. Katanya saya nyari buku muhabir, nabo iko nyari buku muhargani, abu goro mana ne? Itu kalau sensei om mana ne? Itu banyak tengah antuk tu, itu dia editare. Om mana tu nyari buku mana ne? Abu goro tata. Jika dia family ayah ada kagut, kita mager kan? Cingkat kiri, coba reno bukian dua mana ne? Reno kuih mah tiok kan reno mana ne? Reno bukian dua mana ne? Baitu reno iko om katagati, om mana ne? Ewa tuntu bena maningau. Ebanya arwa gutuwa ro bare mu pamanya ngataata tadi aku kon ngubu ngubunjo ri gucha sogondo manene nadi ke dia manene ke ba ba gucha ba ba ko esera wetra so gutuko tuwa ri kra sama ko kabara geser ti ko kan chadu ba mono mare ndu ba arwa ko ro kana so gutuko gima Ejo manene utora so gutuko mere tina to wika se ri tuko yankyo tina to gucha se familie Asi esafari ya iyo mwere manene, iyo kumwere ni asigiraba, asa agueto manene. Maketua kuhuli, kila wena asigiti su, chuto motori ito, munguru tu iwi. Munguru koranche, otu iwi. Mwacha tata niya sae, kwa wakil na nampia mana asingi nchobatura, kura chinga kituwa chagete chisae, na adu ikira asa chinga kituko chuka watu ukora manene. Igeri yo asi familie, toka nda asi chifamili cheito. Kami bawa ke coba guru ini biar mau mana nabi osin apa yang lantas secepara. Otoran nado fikir biar mana nih. Kau aku tera singke tua lagi kira suruh mana nubala. Nau kupata. Tuh.
omongru ada naim. Nasolebori. Kita sah bukan siapa senita tanong mana mohon taratifu. Kita tahu yang orang mana Yesus Kristus nak kau lupa tambah cesar atau apa cakap sahre fani. Jadi. Ia manusia sah. Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo. Mirena na mirena amina. Biyamono mukatikista. Asogo tora sechisara. Tukwela ninga biyamono na inya saeti agoseni. Wansi pingo sabirubare. Na haba papa mutakatifu sabiratule. Na haba mpasto onde kwenzi. Na haba goto sabira na intuwa musabira. Kwa sebono. Bono, chinga kiechie kinya nchigiri nga yore. Nkwe katori nga kitukulio liyomo vire. Kutatikalende, etoko nya kuinyurania. Tuasabe ilomo gaka. Tuatevi renga ki. Onyo okole tevi ve. Esamu avire. Nima etembaro wabako wa mamincha nga neyu. Lakini ingi nyore tenga. Abana wa Israeli mba agosete. Bakalira. Musa akabasabira asinya sae bakabiru. Bono na intu na batoka tenya sae abiru muga kanyega. Ase bibiri akorete. Kaki kara muabire magoso kiaro. Kara rorenga taiku muabira na rone ro bwato kobu. Lakini ense mo yete to iwe takoreki. Abiru. Ase gombia mono. Asa mangana ayu. Igo tika tu aso mamona mangana ntoko nyako. Kupinga emiroberi nyanya sae. Bono ikenya nsiki. Kenyanchigiri njugoja. Ntege to. Uwa te chinga kiechi. Oto tebi nga kitoko cha kuligiri liomu vire. Kuruwa ago chimutu. Kose na ema bako kura arua. Na yo korabone kipinde kenga kyo kigendi. Asensemo ye kanisa numu katikista. Tuwara kore ira abu. Toke ene nande meroveli yende ye parish. Mbia mono. Asante. Asante sana. Amo kata kisto ito, ne kwa ya ito ya nkaga iga. Moko nyako improve every day. Na Uncle Joseph, na wantube family umu waka nyega. God is good. Tumsifu Yesu Kristu. Ata kama we si muluteli, ama kama we si mkatholiki, tumsifu Yesu Kristu. Aya, asante sana. Na alikuwa inyolintara akora kende. Kuna wageni ambao wamefika hapa. Kwa hivyo mtaturuhusu kidogo, tuweze kuzungumza kwa Kiswahili, kwa sababu pia ni wageni wetu. Jambo la kwanza, Inyuranga Nore TV, everybody is following you. Wanya kuhisaransi teiga masaragata, kose koraire, aba antubakare machengumbu, antubare Nairobi, ege ntekeke koroche. To ustariobo hiri, yoko nya oisaransa, igo ustariobo hiri. Isaransa muno muntura saa matanga, Manya chinso kwa ora. Manya chinso gose. Senge ncho munto okora. Gwasale ili umuano ukarasege tobo hili. Ege ntogi akabere. Ntorigo chikoro tuara anga kichoko rumo bere kwanza. Igo taete kwanza tura akwana manganabere. Toko rumo bere asanake. Toko soka. Na hande muma etenga mambi. Ntobu watu mwegonde. Igo taete kura agenda se kanisa ya Itake. E kanisa ya Yomuaka Alexander. Nyora umuntoyo umuigo mwaka nungina wakwane. Senge nchumatayo kwa wakilishe kanisa hivu ya sana. Kangana rangiri mwaka baransio oseko. Lakini ayengu watenga. Kwa oro kinga maene nchiri ya injago soa. Nchungu raliru mwaka. Mwaka matayo. Matayo kengwe. Konya ngoli konde ili. Ema ike yende. Mwaka kangana akamoguka iga. Kwa niaba ye kanisa naranga mbu ya guacha. Karibu sana. Aba mtumbi ya mulu mwesi. Wana mbwata mayanda manana. Unewa mwaka tuwa kabutira abara. Tuwara alia mangana kuhuya. Wana tuwa misiru mosani. Yande tuta weso kamoro. Kunde wana ayonsi toko tira nyasaa. Tuwensi nesa wali tule. Tuna tule ika nesa wali tule. Na wako tawatika na chikula akro ya nyaka upole. Kuchiko yujipara abu uhatika ilo. Wana makuli ya nyasaa ya ea tuwangirute. Tuli kuma yari tuko koke. Kuli neche nkwa wa mtopole. Kikata nyara kwa wa mo. Tumweni buya. Nyasaya naro. Biamono. Biamono matayo. Biamono ema mumi. Naba maetaka rukiri tali yobo kristo. Nabogu tara kabisa unomo kristo. Ntangu mwako uli maransio. Mwako uli maransio seko. Nchungu kwa nanae kwa niaba. Ye kilisigia itugia katholik. Ule ero mwaka Alexander. Nandekingo kwa alibaga. Tuwa baba angake. Tuko ule. Turagire, torumubire, togende. Karibu sana mwaka. Asante, asante sana.
tumsifu Yesu Kristo mirere na mirere mbia mono sabageni mwaikira asante sana kwa wageni ambao mulitoka mbali sijui kutoka Kakamega ama Western mumefika hapa tumekuwakaribisha abami ntulende makwili aronto maitenga noale stole mwatenga tokora gende bibiria ikomi abarumi ikomi na inye ngoto teviere tucha kreisa na ibereiga ngoto teviere ngantubu ali mwanya bantu tole moyo titoli moyo asingi nche itonto tweka abanyene iko tole asingi ncho tole moyo asingi ncho uwanja kwanya sai na abararire muna mwaka anyega nyali ko bukorara kora so biko bwense nere nyasaye tebisete ko sauncho kamwe ekiongo tira ta muligereria nere ni litukuria yeli igete inga ogo kwankoro asetole ngatali etoli toli kwancha so ko kun toli kwancha nga to kun to tweka banyene eto ogo kwa so kwancha kwanya sai na bali moyo etoli moyo so kwancha kwanya sai aba kure na bali moyo bense na ba Kristo Kristo na ajichate kwa boki korwa se aba kure toje kwa chakana ndo bugimo boya tingo twara mange ko batevi ngambia mono tigatoreme ikiatali ere bwe ko raire na bange baraire mangira sio kwa ibuniko bara banta bange mono bia mono aso kontegerera kina plasio se ko mna mwe gunkoro kwa anyega noyo minto igani nkande bia mono asante asante sana tigange bangina imungi noyo moiganera kwane kwani aba ikanisa sijui nitampea nani nafasi jua wengine wote walikuwa wanaimba sasa hawana nafasi nyingine ya kuongea sijui acha niangalie vizuri kwa mama mkatoliki mama ambaye tutampea nafasi ili aweze kuzungumza mungi na mukeira baba nuko anakende kiro minto otebire nabwo atari kuba mungi no ndo iwete kukwana kurwa se ekelisia urakwana gento igakemo mungi no ndo taite kukwana kwa niaba ya bangina haya acha tu assume huyo mama hakuna tutoke hapo kwa hiyo kanisa ah sawa ndoche moyo mure wacha uongea na hii imekuwa sawa haya kwa na msifu Yesu Kristo tumsifu tena toko irani linyasai ngambi ya mono ikiagera tulendire ko ruwo butuko bwale ngo butambe emambio tobokia oikato ikire chinga kichiga asokola to yo minto Alexander asenka yae yatura ne linya saimbi yamono na ba minto tumanye nga makwe taturinda so butuko butambe tumera ne chinga kichia mambia egera to enyo yo minto asenchira endonge mbiya mono ntobwati amanga asengencho twarosire nande twarerire ko rumambia goika asante unaitwa nani kwa wale wenye wakuchinje ninko maete waambie tu wakuchwe Amalieta egonkoro kurobina ya mukami mugaka justas mukwa kurwa se suneka center suneka parish ejumuiya ya mutakatifu benedict asante babu mwana benedict alafu kwa niaba tuakore kanisa kurwa se kanisa ito ya catholic tuakore nke na nebwata abandi bagushirike kanisa yeke luteri kwa niaba ye kanisa yeke luteri esteli nchungo motogo teru kwenge Stari nchuma toko teru ukwenge, igomu kuwa na kuwa niyaba yomu dikones, janes, na abandi, chungo gocha. Tarabu gango igomu ngina Margaret yomu gambi, esteri mwero uchiga. Tarabu gango motere kuwa niyaba ya Lutheran, alafu mokole. Tarabu gango aki. Hawa ni wamama wa esteri kuwa niyaba ya kanisa ya kiluteri wataimba. Asante, karibuni sana, asante. Karibuni sana tumewapia dakika kidogo na nyinyi pia muweze kutusaidia muweze kutubariki kwa wimbo mfupi karibu
mkuni bwana asema dariri sote sinaonyesha ya kwamba bwana yu karibu. Tuko watebe amen. Kwa niaba ya inu mugambi Margaret kwana mugambi Margaret unere mama aonge kwa niaba ya karibu. Biyamono muragi ya tata na ya rengo mnyakero goito uwe mianto igo togo sabire nkeye ebe na nyasaye elinde omore mboti gale kobo kuruoro ekero aswa koigubobe kari antebe trijad pono ntake na mangana ayeni gale ngama ya kagera ninche nga soro kuikera ende tuta nyare ko umira na nere rinde kurende ngutira nyasaye asenchira ye Kristo so tindi na mang mbuya mona seliba abantu bamone gwairibuye ntelie tankor kwa eren nyabo michikumi ya musaiga ni kinto jiende date pole sana anti pole sogo si kasto pa au akwire na moreta va iye bana iye nyumba 10 kokore gas no motureti kore gas no mochivu anya kwa serikali ngapi 3 serikali kuu ambayo ni raya rais. Kuna ingine sasa inaitwa community policing. Community policing sasa inakuwa sungu sungu. Tuna kwa hivyo kama ulikucha hapa kulia ulie kwa usara hata waite. Kwa hivyo wale wa community policing na nyumba tumewa identify. Wacha tumalisia hapo ta akuwa na kwa niaba bantu baito bangumbu na arega yaro pole no chogwene igwe kenye makorera wengine wa western mahali mlipo simama makorera chikorera makorera wale wanaitwa acha Kiswahili ma masa ma hiyo sasa tusimame hapa bali chikorera chio ndiye ki chikorera chia mutika chikorera chio mwaka anyega totene nenga story chikorera chio nyachira. Wacha ama asandi asante sana aya wale wageni wetu mmetoka western bali mlipo simama wale wa western tunasikia mmekuja hapa kwa wengi sana kucheni hapa na nyinyi mpate nafasi ya kupigwa picha poleni sana kwa safari na asante sana kwa kufika Mungu awabariki sana. Kucheni, kucheni. Kujeni, kujeni hivi. Na hapa mmekucha. Wenzenu ni wengi sana hapa. Wamama ambao ni Waluya, wengine wameolewa hapa ni wengi. Usikose mahali pa kulala. Tukimaliza nitakuonyesha. Yule ni Mruya. Huyu ni nani? Nitakuonyesha. Ili usikose mahali. Hapa watu ni wakarimu sana sana. Songa, songa. Tuwasalimie hivi mrembe, tuwasalimie hivi. Tafadhali tuwasalimie. Nafasi yenu mzuri itakuwa kesho. Kwa leo ilikuwa wakati wa picha. Asante, Mungu awabariki enda mketi. Asante, nafasi yenu kesho iko. Baliba ruso baba bamura, baro bachengu gucha na barabu. Bakeba ikira nye baro. Kaibale bacha gucha. Kukura tuli. Namaliza, nafikiri wako njiani. Nafikiria wako njiani hawa sani. Asante, nataka tumalizia hapa nyumbani. Wacha tuleta sasa watu wa hapa karibu karibu wawili watatu waonge. Mzee Undieki na mzee na familia nyinyi mtaongea mwisho. Na anku mutachi. Nyinyi watu wa hapa nyumbani mtaongea mwisho. Wacha nilete kanisa ingine hapa.
ndugu yangu hapa, a very good friend of mine, yuko hapa, kuna wale marafiki wanyakea, watu wote wa Pentecost wenye wanashiriki na Jane, na ndugu yangu Nyakea kanisa moja, watu wa Deliverance, kama mko hapa. Tusimame kama mko hapa. Yes, kujeni baba, kuja, kuja hivi kidogo. Anti, tembea hapa, unajua ukitembea bali mwache na bado wataona. Anti Mary, tembea haraka kidogo. Tukuje hivi tuwakilishe hiyo familia nayo. Mam, nakuja. Haya, kuje kidogo. Very nice. Haya. Thank you very much. Kwa niaba yao. Mam, sasa wewe ndio wacha tupe huyu mgeni. Baba, ongea tuka kitu kamocha. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hii nafasi. Na mimi niko hapa. Tunashiriki na kina Njini na familia yake. Redeemed Gospel Church Suneka. Na wapa familia pole. Baba Mungu awape amani. Asa hii wakati. Asanteni. Asanteni kwa niaba ya Redeemed Gospel Churches of Kenya. Pastor, nivisi vizuri tukupe tuopeane nafasi na uko hapa. Kuja pia we unene jambo moja. Pastor, tukiwa nyima nafasi ya kuwa kuna shida kidogo. Dakika tu moja. Asante, asante kwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Reverend Silas Ochami Lolo. Na udumu Nyanturago, Church of God pale Nyanturago. Na ninampenda Bwana. Ingawaje umetambua serikali tatu. Ya mtu na watu wake sungu sungu. Na hiyo ingine ya community policing, sisi tunawakilisha ile serikali ya nne ambayo ni ya kiroho, na sisi serikali yetu hatuna matata, tunawaombea ya kwamba Mungu awape utulivu, Mungu awape faraja. Nilikuja na wazee ukuje wapigwe picha tu alafu. Kujeni, kujeni wazee, kujeni hivi. Tafadhali hawa wapigwe picha tu alafu tuzidi kuwakilisha hiyo serikali ya nne. Hata mimi hiyo ndio kwa maombi kwanza. Hiyo ndio ya kwanza. Karibuni. Tigamba kwa nimbu ya mle. Ntue tuacha kuru nyantroko. Kuru asumu pasto yo. Noyo numuruya kerena arura waruya wamu wabona arura agoka. Ntue wano mtoto renta njenesi. Jenesi njugucha. Tua kwebichana aje. Turuga iga. Njenguru kwa isaka. Jenesi. Mumurumu wabo ya watu ya nyeruka ya ane. Uyuma mumu wabo. Naba ni chikondara ya ane. Naba na waminto. Nuyo nero umuana umu wabo. Umuano liole sofa chane tiyo mwenene. Haba mkamura waminto. Igolende mwujo yontuwa nyagocha. Nande tuwa chacha enesia kere tuwa nyaruta mangana lukurari seito. Yakobo mwangu gocho kurusova ali gorende tyanya saba seni nanda balende nande nyange na iguru mwako no muya tyanya saba seni kwa ni apa abantu ba minto bari tsogo saba linde acha kitoka kapra maombi msee acha akuche msee zeo ndiye kiwacha pia akuje kwa hiyo picha ndio muweze kutuongoza kwa maombi. Wakiendelea kujipanga kwa maombi, wacha tuimbe. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa neema. Katutoa wapi, katuweka wapi. Asante. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu, asante Yehova. Asante kwa
kwa sababu umefanya tumefika katika ipoma, tumekuja kufariki wenzetu waliofiwa na baba yao. Baba, naomba wakati wa majosi wafunge mshibiki unoni, hakuwe nao Mfalme Jehova. Sisi hatuna uwezo, Mungu wetu wewe ndio mwenye uwezo. Nimeombea familia yake yote, nimeweka mkononi mwako, ibariki itokapo ingiapo. Na wale wote wamekuja na magari wamfika salama, tumesema ni asante. Na ule mwili pali ulitoka ukafika hapa mochari salama salimini, tumesema ni asante. Tukiondoka katika ipoma, tuacha amani tuende na nyingine. Kuna wengine tutasafiri na magari chuma sio na mkono ya binadamu. Mfalme Jehova, utuongoze salama salimini, na wale watapaki hapa wakae na amani mpaka kezo atakayorudi pale aliyotoka udongoni. Hayo ni mbema machache ni katika jina la Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Thank you very much. Mungu na awabariki. Thank you very much. Pastor Asante. Chuk. Wacha niite kwa niaba ya kanisa letu la Kiadventista wako hapa. Mulisi nara aliyo mahali, kama wewe ni Mwadventista, tafadhali tusimame mahali tulipo. Mulisi anchungo wacha. Kwa niaba ya kanisa yetu, we are surrounded by the Adventist Church here. Hapa Mosege kuna ya Itierio na kuna ya Ikioga. Kama umetoka hapo, kuja tupigwe picha. Tafadhali, tusiacho mulisi peke yake hapa. Adventists who are here. Kujeni. Mom, thank you. Tukuja raka. Eh. Wakati wananilea kuja, wacha tuimbe. Keroli randi. 1, 2, 3. Na bakwete bonse. Inumu inumu kakamoku nyaguturago. Tera tukuje wote. Na yegure nse, ego tokare, nse hase totakwe rinde. Yeso yoro sirye, aliyoti togokwa, nse hase totakwe rinde. Nashukuru kubagira mwese ngambi yamono bali bagira sebirerebi yo mwaka anyega anyega ni sucha waje ni toa historia moja ya huyu mzee mwaka huyo wakati ulikuwa wachanga tu walenga bake gare ko korega asari Nairobi University na rojo bwate bag ya yenke ige muam kera bangira sabari ku Nairobi igaga chiro ete para ocho chokoromo sani oye Francis Masese urugo musani ore tata utige kolara omugako no mugako bwate obwanjani otangite kogechiwa no mosemi sana igo bunike nyorokye omwanda tuasiri omugaka buye miyaka wenginjo we are just mourning because we have lost a very important hero man in the community. Oyoro Mugaka Alexander Anyega. Na intwe twabera abasana bairi kubatera na matangaya bali bonse barenga. Mungu awabariki sana kwa sababu mmejaribu kora matangaya aikiranire kulingana na saa biko manyene atatengo mwako na hali ya tuwe ya maambia elu niwe asambaraba. Kwa hivyo, bali wako genda, mukiana muenda salama, tigansa bango, linde. Tusobe tuwenzi, omo chenu, tata nyasaye, tuwaka nyasaye ngambia mono, intu nyasaye kwa tuwekile moyo, nabami intu nyasaye ba asiri ya magimabo,
nyasa tuwa kena ngambi ya mono ntuwe tuwa tafia ya abusa na abangi nyasa wala nyakitari nyasa ratuwa omuwa wanja niwa nene nyasa ya nandomo mula wedi wisibu hao omuwa mwore embe tato nyasae nyasa kena kura enke ya tato nyasae anyala ya kutu ya chingu chiao tuwa sabira makakuravu kutu sakiso mudhuri uto amen parikiwe nyote sante sana mulisia nandibu ya mono thank you very much the Adventist brothers the Advent emineting eweka ange anytime Yesu nkuira nari. Anytime. Iwe kange. Taiti kogenda mono gweta ni gabu. Bono taiti kogenda nkaga iga. Nyakea. Nabu hata chibundi chiamu ababa ange sana. Matanga na mangi mbali batanyare guika amambi. Kama wewe ni fundi. Munafanya kazi na nyakea. Tafadhali mkuje mahali mulipo. Kazi na nyakea. Tafadhali mkuje mahali mulipo. Juu tunaelewa matanga ni mengi sana kesho mnaweza kuwa mahali ngine. Chibundi. Ebundi tenirani yao. Yene ebundi yangia sana anko ya anoya soko weke birama. Oyo. Chibundi chindenga ichire. Wale mafundi. Mafundi. Nafasi ni yenu. Are we here? Chibundi. Tembea haraka tafadhali kujeni bana. Tuarakishe. Taarabu wangu. Chibundi ni nutubuata. Na anima itenga bangi bainu umure gaa. Moga nateko konye gazi. Mbia mwana somo yoyo. Lakini balimura atarangu buangu. Asante sana. God bless you. Tutembe haraka otero mzungu. Tutembe haraka. Abana aba na andebe erure maambi. They will be helping us. Asoko make sure anga security. Na kubanga bantu. Iyo kazi inafanyika. Hata saizi wametusaidia sana hapa. Ibanga bujarende chinjinia. Mwanya gutagete plaster. Kubeke kebiro iga. Chika chensi yaba okora. Very nice. No tima itumina muwe wangite. Nita itikura arusi yoyo ere. Na erunga muga haka. Kangana haka moiga. Kwa niyaba yaba sahabu. Musifu me Yesu Kristo. Nenje timbu ati ya mangi nenje nko lirando muwako. Unu musani yone. Andeno muwako uwe nkaka. So uwe nge. Atora ne mambi. Asante. Ibu watari ikuba. Aya. Na mwe gwete di makuba na imwe gwete tali ayabweka. Na wani nche nko gwe komereli. Piyamon. Wano rende kwa niyaba yenu. Sijui vile mejibu. Wache nani ache nani ataongea. Nani ataongea kwa niyaba. Mzungu. Mzungu. Mzungu wamesema. Wende utaongea. Simama hapo uongea kwa niyaba ya mafundi. Yake uko hapi. Kuna picha hii unaweza kuja tafadhali. Kuja my brother. Pigwe picha na vijana wako. Mubeke katipe komo. Deenda mubeke. Murose di bagata wa isinabura misku rangeli kukakwira negasi. Songe mbele kidogo hapa basi. Aya. Tosikibo siya keigo na liye kuba wata wii. Ongea basi kwa niyaba. Kwaira ni limbe ya mwono. Andembe ya mwono. Sumo igu uvu mwaka. Tubu watera ne. Sayi rasi. Nere uvu mkubo ito. Wate ati atoche tubu watera ne. Tube kumo kaka saye. Jasa tika uva abam. Jekuru kuchafet. Mpat malak. Asante. Wacha tuwasalimie hivi kwa hewa tubakuwa niga bana bao kolega asiaba yumukya na kuerigeria ya saba konye mbu ya mono sana tuende tukae. Asante. Wacha sasa naona kama tunaenda kumalizia hapo lakini kuna makazi ni siwanyake hapa nyumbani ningependa makazi ni mahali waliko watukaribisha. Moi yako wapi? Moi na Uncle William kujeni hapa. Makazini sikujeni hapa nyote nitachagua nani ataongea. Kazini situa hapa nyumbani. Chungo goche. Tutembea haraka kidogo tafadhali. But I know most of us ntore busy lakini toche igo tu. Aba iri mbale bako kaenda batanyare kubarura rero. Tukuje tafadhali. Karibu sana anko. Tembea haraka. Wako wengi lakini tuwakubalie tu. Kwa sababu kuna wale ambao wanaweza ondoka na watapata nafasi ya kuwajua. These are cousins. Simama hapa vizuri. Tupigwe picha. Tusimame on behalf of nyinyi wote. Tapea Moi aonge alafu Uncle William amalize. Sawa sawa karibu. Sigoi kamambi toga enre ukuru moyego yobia.
I've lost a father. I'm not able to talk. But my sisters and my brothers, but their nuclear family, take heart. I know we have lost a father. He has been here as my real father because I lost my father a long time ago. But the woman took an egg and a girl, everyone would get on work of Womo Chio Yomogima. It's a big family. But I know that God is going to be with us. Thank you. Asante tuwasalimie hivi wanapoenda kukaa. Thank you. Asante sana. Kuna ndugu zake hapa. Aba isemoke, babo. Bankaga ebu tukuja hapa mbele. Baba Aruko Minto, baba Anko, kujeni hapa inafasi yenu. Barachi yako urumo wako nde nyimbone ragu tarira. Kujeni, kujeni. Tukuja hapa. Tutare gocha. Chi Anko chio mwaka. Hey, goso no mwana. Na bongo teba gose chi anko chia chio mogaka Alexander Sokurean gose nune chi antichan bono gose nune murochi taraba no gocha bwangu roko minto taraba bwangu anko alienda wapi mugambi nara namora mwambi gochare na bwa babuka bale nara baba anko antia antirosia kaibanda guchi Basukira kabaga na bangi bano barumucya kibago sukaigo check singin chuanti ayengwa kwa nakare bano gendo isaranse yange mwakaro kulira liba yamano yamano murai Paminto, waikira senkeye, bakena banene. Tawere nirimpi ya mano sana kiagara. Mwaretiro pole mua sabana ba nyega na bangina ba nyega. Nabere ka asien kongwe karo monto, muna bono mua ka nyega asidiri. Oche karo monta ako tende na ate bamba kakorele na nyega eke, keria. Naende yere ba maene. Nchengo kuwa na nyega. Watu alini te rolia ya mana ere. Wana kwa lino no monte rolia ika kwa tiga ime. Watu alini te nanyege roli. Kungiria masaka raka antike roo. Aka ika. Nancho nare kwa ika. Nancho nare kwa ika. Nkare merelia. Ngatika lega ali ime. Wano na wande gali ime. Nabira nyale kane moskwe karongo ika kwa shotura ike komo. Kusen kibwe kanda ikengo tige ime nae. Tika to tuwa robo lemu. To isande kengen se ya makuweli na aro. Wacho koroba ane bali munga tika ira iga. Munga ko chire. Ne kafaida ngangko kenda alenge. Nentun ko kenda tole. Tutuwa papa le merali tole miya ba naba itu na ba cho koroba itu. Pamintu munga chire nani mambi mchule ne moto bukatisi. Toko romo yego ya seri tukulia mambia. Bia mano sana, mwesese niku sana. Asante kwa nafasi. Asante unumaitu mwaka, kwa mwanyi difference. Kero mwaka ukwana, igongo isaransa. Paka kore, chini sako teanga kwisa, nari yako ngari kondo. Ntoli kuwa yeri baga? Bagaka. Kono, taitego chankaga iga, wacha niite ndugu zake, wenye wako hapa. Hapo nyakara, Baribanka agao, mwako ndie ki, mwaka mutika, kabla tora ya the immediate family, tukori regabu. Wale wa hapa nyumbani kujeni. Chungo gocha maukoro, nchungo gocha ni nunkora angelie. Mukobio minto, Grace, kujeni hapa nyote. Tara gocha, libageni neli ya inovono ni nutokwa. Turu watora ya te family. Kukuwa na nkoyo tuwa senge nchoyinu mbwata libagali ya inu mambi.
hakuna kuongea sana. Tukuje haraka kidogo. Tena gaa baba. Mhm. Tembea wote hivyo vizuri vizuri. Hawa ndo sasa ndugu zake the late mzee Alexander. Huyu mama ambaye anatembea hapa ni sister yake huyu Mungi na Muraa. Karibu baba kuchaga iganya ngawo minto. Kaga utokumruka nyangawo bumurinda bamuruka Muraa. Karibu karibu. Tujipange vizuri hivi. Haya. Bono. Taite kubali baga. Nyinyi tu muongee tu jina. Paskaria Muraa Maove motika ndiye mume wangu. Resike mto yangaresi ndio mdogo kwa nyega. Phyllis. Phyllis Ondieki. Wewe sasa angalia baba huyu ni baba wewe ni baba ukiniona ni in case mzee ayuko ukikucha hapa nitabute visuri hapa around. Sawa sawa. Haya wewe ni baba. Baba mwingine na wewe ongea. Agnes Nyakara Nyabaru. Huyu ni Agnes Nyakara Nyabaru kwake ni hapa chini. Alice Mukobi Nyangalezi Thomas. Huyu ni Alice Mukobi na mnaona ameokoka. Mnaona hata kiranga chibukia kichwa vile kimeandikwa. Mama anayempenda Yesu. Karibu mama na wewe. Esther Muraa anaoka wenu mwanu mindonkuru mayageli akavu. Huyu mama ameongea chini anaitwa mama Esther Muraa. Oyo mwenye amelala anamfuata mara ya ngapi? Ya pili. Ameolewa kwake ni hapa. Mama pole, yeye pia ameokoka ni Mluteri. Asante mama. Mwaka karibu sana. Kwa majina naitwa Christopher Ndieke. Ndugu ya Nyega mdogo. Nyega ndio nafuata mara ya tatu. Sasa ni yeye ndio msasi. Sasa nimepoteza msasi. Na shindwa la kufanya sina mengi ya kusema. Wacha tusalimie mzee hivi bakwani gawa. Wacha tumsalimie hivi kidogo anaweza pata nguvu. Tukienda tuzidi kumuombea. Pole sana mwako Ndieki. We will pray for you. Aba achukurubo mwaka wajukuu wako wapi? Wajukuu wakuche kabla nileta the immediate family. Aba achukuru kujeni. Tembea haraka baba. Thank you for being here. Tuarakishe. Aba achukuru tutarebu yanga ake. Wajukuu. Tembea haraka. Tembea haraka kidogo. Tembea haraka kidogo. Very nice. Tembea haraka. Sitaki kuacha yeyote nje. Nani ambaye hajafika? Ah, nice. Kwa sababu najua wacha nipe mmoja, mvulana na msichana. Na kwa sababu hiyo nitampea yule ambaye amekuja na amebeba kamojokololi, amebeba kamudodo. Tutapea huyo aongee kwa niaba. Salimu nyote Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wajukuu wa hata nashindwa kuongea. Na tumempoteza babu yetu. Tunamuombea mema. Tulikuwa tunampenda lakini Mwokozi alikuwa anampenda zaidi. Wale wenye mlikuja kutupatia pole, tumeshukuru sana. Mali papote panya mnaenda, umenda na amani ya Bwana. Kesho pia mkuje vile vile, mtupatie pole. Lakini kwa yote, wacha Mungu wabariki. Yonaita Brivlin Kimto. Sante, na wewe jupi umekuja na kamocho kololi. Uyu ameokoka, achui kuongea kwa watu. Asante na wewe mam. Oyo, umuisikoyo, she's very, very special. Asumugaka Alexander umuswati oyo tuateretenere Zion no wako retega no achete aria sama babetu mwaka bu mwanu na arara mwaka akaruo akamanyagucha kurara taite ko mwali baga baba uongee tu dakika moja. Mzee has been like your father. Uongee tu kwa 1 minute alafu utaenda uketi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wote.
tete kwira ningambi ya mone singu chogotua pole sokoro sira ebinto ne ebingi kero montago chote ngana munga koyale ngo mpole kiango kero monto na bakuru kulingana muna watu boiri nere ontate skuru nero gachire wakali ningo somo kakamega na bagachire erina wata matanga nyagitari na barangiti ngagena monda angeli nyakirari karo inkanga na mpaka oro nyagitari iya ndante etinga umwana wanega ndokora matanga kunya ukubalena na matuga ndo kora matango ndigelie gotie bwate meuke menge ne sim onde etere bono kuikara tinyal te komore tera sim ye nango bolya maswali nganka yorde nde ngwe sim ye soko batingo nyara komwa totso moto saverani abacho ko na banke tole abande nchira wale bali mwacho ko twapole tikatoche ne agenda yemu ntocha gaiga to kunya kugambana gatwara marembe. Sante, tutaombea msichana. Wangapi tutaenda kumuombea? Hebu nione mkono. Baba, we will pray for you. Nyakiradio Minto. God will give you comfort. Kwa niaba ya hawa wavulana, tampa Nyangaresi. Nyangaresi ni kijana yetu hapa, amekuwa hapa. Na yeye aongee. Kwa nangu kwa niaba ya bachukuru. Njiba mwanati yamba kwa nguwerele. Chetimbu atia mange. Asir yu muaka na abeli rinere senga kiendam. Nguwa di maa. Asante sana. Sitai kuwafungia wajuku inje. Nani anataka kuongea? Mi niko na uzuni. Kwa sababu huyu sokoro amekuwa kama my father. Amenilea nikiwa mdogo. Mpaka nimeoleka nikiwa kwa nyumba. Poleni sana. Poleni. Tafadhali tuwapungie hivi wajukuu wa mzee abana ubarenge abagisangibaye. We will pray for you. Kitu yenye tunaombea wenye mko shule, mzee alipenda education. Tunataka vile mna grow one day tukue na Alexander Anyega Foundation courtesy of nyinyi wajukuu. Tutasema amen and then mketi na Mungu awarehemu. Asante. Poleni sana. Sasa anaenda kwa familia ya karibu. Karibu sana abana bumugaka. Lakini kwa sababu ya hii kazi, kuna watu wanaenda waanze kusema nilikuwa nataka kuongea kusoru ugaiga toigwe bikuru. Ande bwe ngentenga nkwane tu libagabwo mugaka anye ndotage timatanga. Ningo igwete kukwana tutaragenda si family. Ngo igwete kukwana kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mkwabu atoko tera. Tera bono tole te family. Bagaka ambara tera busi abu ya igo. Na haya nchugwa klishe. Abagaka. Terogo teru ukuo komo. Alafu tumanya koreta. E family kunya kukwana igaba limu iguwete chimioro chile buya. Maega ebi tunguo. Ngutio kabire. Mugaka atimuka. Mwaka arubai na ine. Igo maega ya family ya tuwa ndaliraka. Kya kitu na kaugari. Toko nyago sukiga ngegwe siginonga kogo soka okune tochi kunya kuarika maambioche kurebuya so na kinkunya kuira chingaki kora bwango bano musika bumaega karibu kwa wimbo mmoja nanche abakuwa nande boirire batogotera ko munanje nkuba tereria kurokoleta nkagete obali mwasinkega ento kende numo nanko yane jamalita ngurugudani ruso bino cyitere bumuri ndari sari. Bone gento kya mana ngiringa almogo somme birmo no somme kumano kai kumina nye kumina sete gote banga ngai weli weli ko ruli ko te baiga bari ne gesio aba ku gurbono ba mwento monne nya sai ngana bumi ko gote ba yabati mo gura se merume abo ya geru kwa mako ko kwa ba ku batunya na kurma ya yesa te ba to ba maruba maya agoso me kai liu to be kwe pasa. Nago tomwa tugu ikeposita, elio toga nyomone na chego tuya. Yesa teba toba maruba maya, agoso meka elio tobe kwe pasa. Nago tomwa tugu ikeposita, na manjire posita nenganyete. Omone nega kinago sabire.
tara so aime pasa yane ungi nyorege tabu kyo bogi ma namani reposita nenganyete omone nega kinago sabire tara so aime pasa yane ungi nyorege tabu kyo bogi ma namani reposita nenganyete Amaruti niga kona koruana, korua Rwanda, Somalia na Zaire. Abagu kwa babi kwa sepasa, elio batu mwa bagenda eposita. Amaruti niga kona koruana, korua Rwanda, Somalia na Zaire. Abagu kwa babi kwa sepasa, Elio batu mwa bagenda eposita Omone nega kinago sabire Taraso aime pasa yane Ongi nyorege tabu kyo bogi ma Namanyi reposita nenganyete Omone nega kinago sabire Taraso aime pasa yane Ongi nyorege tabu kyo bogi ma Namanyi reposita nenganyete Liro bilio na lio li reposita Liko gachaba sani abange mono Poiga bantu na bubara marube Kubakule babi kwa chimbera ime Liro bilio na lio li reposita Eliko gachaba sani abange mono Poiga bantu na bubara marube Kubakule babi kwa chimbera ime Omone nega kinago sabire Taraso aime pasa yane Ongi nyorege tabu kyo bogi ma Namanyi reposita nenganyete Omone nega kinago sabire Taraso aime pasa yane Ongi nyorege tabu kyo bogi ma Namanyi reposita nenganyete Tokomo tebi amen Bila buatabano Nabunta itikoreta gaiga Na waleta hapa kwa sababu ya wale ambao mtaondoka na mtapata nafasi kesho. So nawaletea familia ya karibu ya mzee, watoto wake ili muweze kuwaona. Kwa hivyo kwa heshima tafadhali kujeni watoto wa mzee. Mama mtabaki hivyo, mtakuja mwisho mwisho kwa sababu sitaki msimame kwa muda. So Nyakea and your sisters and your brother, kujeni nyote mbele. Tukuje mbele wote. Tukuje mbele wote, very nice, thank you, poleni. Haya, sasa, tusimame hapo, ningependa nyatichi, msaidia wa mama mkuje na viti zao. Hao wa mama mkuje na viti zao, wakuje wakaa hapa mbele, na watoto wao. Chukweni hiyo viti, wasaidie kiti, wakonye nge kiroge kyo, waweke hapa mbele wakae. Mamu, mkujeni pia nyinyi. Jeni wapate nafasi ya kukaa. Jeni kujeni hapa. Eh? Mister, unajua Nyakea na Ngash. Nganga pia, familia Nganga pia wakuje. Kujeni, tusongeane kidogo, tusongeane kidogo. Yes, aha, nice. Maukoro Nchungo, kujeni mketi, nafasi yenu ndio zile viti hapo. Siku anataka msimame kwa muda sana, mketi hapo. Sasa hawa ndio umekuja kupea pole. Utawaona hapa. Alafu wataongea kidogo, Kea atatuongoza. Lakini zaidi kesho ndio wataweza kuzungumza zaidi. Cyrus, karibu sana. Banjo manako bakwani mbya muri mwese. Bonesa asifiwe. Asifiwe tena. Itangan kabisa ngoba tembu ya mono soko choto e ngore ega aki kege neke boke kero sana tatora tingan chake wintro disma fa sista mone ne
kuanilieta alikuwa na mna baba anganiiga na babaliga na bana kina bati nili mna bati niniga iko tuacha agaro monena yoku mubwatia ko genda ko na bati chukuru bomweli kancha kana my sister yongo bwati moke mana bakwe mana bakwe naende na baigo na nja samali tangu ku unis ubonyo ncho mokogoti pumoka kanyega bwati nyake yeso nomuya chingaki jones nja samali tangu ku unis na nja Oye kore no moko kanyu mozani kuya mano Oye kore no moko Ogo siyo koro kya Oye kore no moko kanyu mozani kuya mano Samari tangoro kutu spini kwa mboka Nisi kwa wato kasu mga kwa yose Kwa manna kwa hiri ya vi Kwa hiri ya naendi Kwa hiri ya tangoro kubero ni kakeruwa Nchi nyaru kwa yakawe yu mga kakara Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Cha samaleta magereza machoka. Njo mwana manne wenge. Abasani wata ata karibu kuya mna soko toika. Nyasaye tikabasene. Okay, tubate moruyo mae brother gakwa. Tamae brother kwa. Lakini nilisutuka nikaona Amerika lakini Mungu alimpenda kuliko mimi. Naitwa Agnes Anyega kwetu ni Kakamega. Mungu ambariki. Acho manna boize bia. Aru boize bia. Ya kien kwa nga bia mo so ngi kange antu amento. Amwaje takinya sak mwaje mono. Barenga bago chigo basabirango bwa matubo gendere igo I know ni maitenga kwemukirio koboko ngwacha ko ene na kyumungino yo ndako ba treated bono kwanyo relichibu kwambukira talibo
wono goko genda batebi ngabangina bari abakoroteki abaramu na yarende kimanyi konyeura umaitenga hivi ndivyo ilivyo kumbe sivyo ili panta babacha ine nyakea and your sisters we wish you well yasaba de mi asimure ntotoro chengo mugaka was miyake menge lakini for you na bana baino we know you have lost a father mwasiri tatu mino otokuba sabira ntokuba sabira nyasaba de mi mbiya mono sana bono ntarareta ekwaya bonga chire nkora matangaza abire tumanya gukura mambio moyegoito ni gorege ti ya itero secondary maate gari moyegoito no okare ogocha kuchaka chinsa cha mapema so function tego cha kobera nka gaiga ni ge karege ti ari ge ti ya secondary namba ibere ekwaye gukura gotera ni go to guancha bari barabare mu banyara kurigiriri umubere bumwaka Alexander Nyega if estari yoko togo itakurwa toko genda iga para tiki sengi cheri baga togo itaiga twa tong akwaro tem sasa because kwanza na inyori igu abantu ba mintumba ba kwartena ga tong ekwaye tarachi kama ulikuwa umepewa kazi leo mahali uliko simama onye kware go tokonya George wako wapi transport managers asimule tene nangu kujeni ekiombigia ito kiabo kiwegei nekiombigia ito kia itogyo wale viongozi mko hapa kujeni hapa mbele pia nyinyi tarabuanga akenu na barai tutembea haraka kidogo tutembea haraka onye kurega wewe ni kiongozi tutare bwanga akeri bageneri yaino abankurangeri abankurangeri ekeombeke ekege aseito bu mwandaga na batuwe bangiteigo ebiroge ebimbiakaniri asengenjanyega na bana bae baringi members ye welfare chi welfare cheito na chichi atokonyi tuwe kirega igombu ya muba manye mumanyenge gasi aboneri bakorire oyo igakuru kuvini Vincent na secretary tero vini F secretary ye kiombigia ito kiabo kibegei tumukwaniga nero tokonyire na ndo turaru basiye kenyoro turasieka morore asantu mwanu minto vini oenga oyo nanko yane anko ouru John Moterere nere no are bune secretary ye nyumba ya ito yo mochi masase bakwaniga se kiombigia kuru kunga itogyo welfare asante nono mwanu minto Elizabeth no mungina bu mugaka oyokubwiye keyboard umungina bu nyando isabiti ababu kwa gwereteke nanda smart oyo nero mungina oye nere nere secretary ye nyumba ya itogiye kengumbu mukwani ganere pia mono asante tom oyo ne member akini ko mwande gasi ala okoraga no yo nanko yane anko John Ombiro nere no ara seke umbigye ito ya itogiye welfare Nigaromo secretary we nyumba ya ito ya Samuita mbiya mono tumwaniga asante tunashukuru bono tom namba yetu ya gasrero let's appreciate them George uko wapi kuna watu wenye walikuwa wanatusaidia kazi tutakutana jioni lakini kwa niaba ya coordinator wetu ambaye ametusaidia na yule kubanga baka transport umsafara na rubanga nitaka jukumu na ibaga Tom ongea tu kitu moja na umefanya kazi mzuri asante Oh,
kwenye buri ya ukuta machozi. Nitakwenda mbinguni kwa Baba, kwani nasikia kuitwa naye. Huko niko wanyonge kucheka, kwenye buri ya ukuta machozi. Haya, tunafika mwisho wa hiyo kipindi ya leo. Tunawashukuru sana ndugu zetu ambao wamehakisha hii maneno yatendeka. Tusimame wote sasa, tupende twensi. Tusimame wote. Hii mvua inakuja. Wacha nimuite Ukunjo tuongoze kwa maombi ya kufunga. Karibu sana Masenge. Turaa sama sama yungu sika. Rafto rumu mire mbira achire. Turu watoke. Tosabe. Tuegene. Tosabe. Serie talia tata. Tata no mono mutakatifu. Amen. Omo chenu. Aendo moche tatu nyasaye. Tu achira sore. Semro ya bono. Tu wakirambi ya mono. Asi nge jokur tu achagete. Kuruo. Asumo pangiri o tatu nyasaye. Mambi paka bono tatu nyasaye tuikire. Ye yesu wa mabira. Tu achira sore. Asi nge jire yesu wa mabira. Tu akuli ribuya. Aso moga kominta nyega itanya sae ento aba mintongo cho kanatanya sae tole komorora aso busubwao kulende Yesu bwa mabira toye chingure kiagera Yesu bwa mabira no to arwete aselira barande nga ngatwira na aselira ba Yesu bwa mabira tokonge chingoro turusel tanya sae mondo kas chingoro che toime eto bale mwa senke yega etuntobe na manyinga Yesu Kristo aliete kita aso musaraba tiatwege nna ko salanga yosi bina ko de kana sea mabira eso Kristo rumutorito. Secretaria tata. Haya sasa aba kokuja. Wale mashemeji wanyakia wote. Mashemeji, huyu kijana baada ya kuona mwili tafadhali mfuate. Atawaelekeza mahali mnakaa. Alafu sikolera. Sikolera chini. Sikolera mtafuatana na huyu kijana. This young man will show you pale mnaenda. Ukikula utasaidiwa. Sawa, utapita hivi. Kwanza na kwa Tutafiko. Ina mabonde mengi
mimi ndio na milima nina wanyama wengi na wakutisha usilegelege kaza mwenda tutapika. Usiumbe yumbe, tena usikate tamaa kumwabudu Muumba wako. Parapanda ita, parapanda ita kwa poli ya ikukute utayari. Tugula kukaza mwendo, safari bado ni ndefu. Nina mabonde mengi, mbio na milima. Nina wanyama wengi, nina wakutisha. Usilegelege, kaza mwenda tutapika. Nina mabonde mengi, mbio na milima. Nina wanyama wengi, nina wakutisha.